Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni Ijumaa, katika juma la pili la Pasaka. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 5 aya ya 34 hadi 42. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane, sura ya 6 aya ya kwanza hadi 15. Wakati ule Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmoja wapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto, yuna mikate 5 ya shairi na samaki 2, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 1,500 jumla yao. Basi Yesu akaitwa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri waliotaka. Na waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanini vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyo ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tunaona Yesu anafanya muujiza wa kuzidisha mikate na kuharisha watu wengi sana, na mingine inabaki. Lakini Yesu alipofanya muujiza huu, alitaka kuonesha kwamba kazi yake ni utumishi, na kwamba yambidi kuwagawia watu wake mkate. Yesu alitaka kuwaonesha wafuasi wake kwamba wataweza yote wakimwamini na kumtegemea. Bila imani hii, watashindwa kufanya kazi ya utume, waitegemee akiba ya Mungu ambayo haikosekani. Hapo ndipo tunaona maarifa wa mitume ambao ni maaskofu na mapadri. Wasihangaike watapata kitu wapi. Akiba ya Mungu haitakwisha kamwe. Wawe na imani kabisa. Ikiwa hawaoni tena njia ya kuwasaidia watu, wamwendee Bwana naye atawasaidia katika kuwagawia chakula cha kiroho na chakula cha mwili. Kwani kwake aaminie yote yanawezekana. Tunaalikwa kusikiliza neno la Mungu tunalohubiriwa na watumishi wa Mungu, kwani litastawi katika maisha yetu na kuamsha imani yetu. Yesu alipofanya muujiza huu ambao hawakufahamu,
walimfuata ili wasibitishiwe na wasifanye kazi tena. Kwa njia ya muujiza huu, Yesu anatufundisha tuwe wakarimu na watu wa kushirikiana katika vipaji na yote tuliojaliwa. Mungu ametujalia mengi mazuri, kila mmoja kwa namna yake. Matumizi ya majaliwa haya mara nyingi tunatumia kwa binafsi, kwa njia ya kutaka kujinufaisha mtu binafsi. Ndiyo maana jamii zetu zina wahitaji wengi ambao wanakosa msaada toka kwa wanajamii wenzao. Yesu anatualika tuwe watu wa shukrani kwa kile kidogo tunachokipata. Yesu mwenyewe alishukuru kabla ya chakula. Hivyo basi, shukrani yavuta miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli. Na wale wanaotaka kufuatilia Sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni siku njema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Mbaba na Mwana na Roho Mtakatifu.